Moja ya eneo ambalo limeleta changamoto kubwa sana hasa kwa wanandoa ni eneo la kifedha. Na kwa mujibu wa taasisi ya SunTrust inasema kwamba eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa zaidi kwa wanandoa ni eneo la kifedha. Na ni utafiti walifanya kabisa. Lakini pia taasisi moja inaitwa Institute of Divorce Financial Analysis walifanya utafiti wakagundua kwamba 22% ya ndoa zinazovunjika zinatokana hasa na changamoto za kifedha. Na leo ningependa ni tuangalie maeneo ambayo yamekuwa ni chanzo cha watu kuingia katika migogoro ya kifedha hasa watu walioko katika ndoa. Eneo la kwanza kabisa ni tofauti ya vipaumbele na mitazamo walionayo. Mara nyingi hiki ni kitu kinaonekana kidogo lakini ni kikubwa sana na kimesababisha matatizo makubwa sana kwa wanandoa. Vipaumbele vyenu vinavyotofautiana. Kwa mfano mwingine katika ndoa ameingia kwenye ndoa kipaumbele chake anasema tunataka tujenge nyumba. Mwingine kwenye kipaumbele chake anasema hapana, mimi nataka kwenda kwanza shule, nikafanye masters kisha nikafanye PhD. Mwingine anasema hapana, tunatakiwa tununue gari. Mwingine anasema hapana, tunatakiwa kwanza atupeleke watoto wetu shule. Mwingine anasema hapana, tunatakiwa tununue ardhi ili baadaye tuje tuiuze. Kwa hiyo vipaumbele vinavyotofautiana huwa imekuwa ni changamoto kubwa sana ya wanandoa kuingia katika migogoro ya kifedha. Lakini pia mitazamo ya kuhusiana na fedha. Kuna kitu kinaitwa money philosophy. Money philosophy ni falsafa ya mambo yanayohusiana na mambo ya fedha ambayo mtu anakuwa nayo. Na hii huwa inajengwa kwa muda mrefu. Inajengwa kwa sababu ya makuzi ambayo mtu amepitia, inajengwa kwa sababu ya experience ambayo mtu amepitia katika maisha yake, inajengwa maneno aliyoambiwa kuhusiana na fedha tangu akiwa mtoto. Vitu vingi ambavyo vinajenga money philosophy. Na unakuta sasa tunatokea kwenye familia tofauti. Mwingine ametoka kwenye familia ambayo ilikuwa na pesa nyingi, mwingine na pesa kidogo. Mwingine aliwahi kupoteza pesa kwenye biashara, mwingine hajawahi kupoteza pesa kwenye biashara. Hizi zote experience zinatengeneza mitazamo tofauti. Na ndio maana sehemu hii kama mnatofautiana kipambele kila siku mtakuwa mna ugomvi. Mwingine anaamini fedha ni kwa ajili ya kuenjoy maisha, kuzitumia, kwenda holiday, kununua vitu vya ndani, kuzifaidi. Mwingine anaamini fedha ni kwa ajili ya uwekezaji. Akipata anataka kusave. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye tofauti ya vipambele na mitazamo. Na kama mjaweza kusynchronize hapa, kila siku ugomvi wenu utakuwa kwenye eneo la kifedha. Kila mmoja atamwona mwenzake anatumia vibaya pesa. Kwa hiyo lazima kukaa chini na kutengeneza mtazamo ambao unafanana hasa katika vipaumbele na malengo ambayo mnayo. Lakini eneo la pili ni ndugu wa karibu na wazazi. Hili ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana. Unakuta katika familia zetu kuna mtu ambaye labda ameingia kwenye ndoa, yeye ni mtoto wa kwanza. Analazimika au ana mzigo wa kuendelea kusaidia ndugu zake wanaomfuata. Au ametokea kwenye familia kimaskini sana, ndio mtu pekee ambaye ametoka, anaonekana ametoka kimaisha na anategemewa na watu wengi katika familia yake, watoto wa mjomba, na ukuta wao pengine mjomba, shangazi au baba mdogo ni watu ambao walimlea yeye. Kwa hiyo anakuwa na wajibu wa kusaidia kurudisha fadhila zile tena kwa watoto wengine pengine wa baba mdogo au mjomba wake. Sasa haya mambo yasipoongelewa huwa yanakuja kuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine anaona hawajibiki kwao ndugu na mwingine anaona anawajibika. Kwa lazima kukaa chini na kukubaliana kwamba ni kipi ambacho tutakifanya, tutasaidia kwa kiwango gani na tutasaidia kwa namna gani. Na eneo lingine kwenye ndugu wa karibu ni wazazi. Kuna watu ambao unakuta ameingia kwenye ndoa, mwingine wazazi wake ni wazee sana, mwingine wazazi wake ni bado vijana. Mwingine wazazi wake wanaweza kujitegemea wenyewe kwa sababu walikuwa wamefanya kazi, wamesave, walikuwa wafanya biashara bado wanaingiza kipato. Mwingine wazazi wake hawana kipato kabisa. Sasa hii huwa inaleta changamoto na tension kubwa sana, kwamba mwingine anaona nina wajibu kumsaidia mzazi wangu, lakini mwingine anasema kwa nini umsaidie tu mzazi wako na mzazi wangu umsaidie. Sasa haya mambo yasipoongelewa yanaweza kaleta ugomvi mkubwa sana unaohusiana na mambo ya kipesa. Kwa hiyo lazima kukaa chini na kukubaliana kwamba kama msaada kwa ndugu unakuwa ni wa kiwango gani, wa namna gani, kwa mzazi tunasaidiaje. Kikubwa ni kwamba kuwe na makubaliano ya pamoja, lakini kisifanyike kitu bila makubaliano. Eneo la tatu ni watoto wa nje. Watoto wa nje wako katika njia mbili. Kwanza ni wale ambao unakuta mtu aliwapata kabla hajaingia kwenye ndoa, na kwa sababu ni watoto wake, ni damu yake, kwa hiyo unakuta analazimika kuendelea kuwatunza. Kama ni baba, mara nyingi unakuta hawa watoto waishi nao, na kama ni mama, mara nyingi unakuta anaweza kaja nao kwenye ndoa, au wakati mwingine akawa mapeleka kwa ndugu zake, labda bibi au mama yake, vitu vinafanana hivyo. Sasa hii huwa inaleta changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna kuwa na competition ambayo ni tunaita silent competition, shindano ambalo linakuwepo lakini ushindani ambao huonekani lakini upo, kwamba unafanyaje sasa kubalance, kwa sababu kuna vitu atahitaji mtoto wako wa nje na kuna vitu atahitaji mtoto ambaye umempata kwa kutumia mume au mke ulionayo kwa wakati ule. Sasa yasipoongelewa mambo haya, watoto wa nje wanaweza kuwa ni sababu ya wanandoa kugombana sana, kwa sababu kuna mwingine ataona kwa nini unamfanyia yule, kwa nini hujafanya huko, kwa nini umepeleka pesa kule hujapeleka namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kukaa chini na kukubaliana
kwamba inapofika kwenye swala la watoto wa nje ambao tunao, nini tunaweza tukafanya, makubaliano gani ambayo tunayo. Ni vizuri sana kuwa na utaratibu maalum na makubaliano maalum ambayo umejiwekea. Lakini cha nne ambacho nataka kimekuwa kini changamoto kubwa sana ni matumizi ya kificho, kwamba mtu mmoja katika wale wanandoa anakuwa na matumizi ambayo ameyaficha. Yani anatumia kwenye vitu ambavyo anaficha. Unakuta ameficha hela, amenunua kiwanja, ameficha hela sio amefanya kitu fulani. Yani unakuta ameficha vitu ambavyo mwenzake ajui. Wakati mwingine ukimuuliza mtu ukiwa unaongea na watu kwenye counseling, wanakuambia na sababu ya kufanya hivi kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kufanya. Lakini hivi vitu vimekuja kuleta changamoto kubwa sana. Amenunua sio gari, amenunua pikipiki, mwenzake ajui, anaendelea kumuingizia hela vitu kama hivyo. Kwao ni vizuri sana uwazi katika masuala ya kifedha kwa wanandoa, ni kitu cha muhimu sana na kina faida kubwa kuliko hasara zake kadri mnavyoweza kushirikiana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo matumizi ya kificho yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Mtu anapokuja kugundua, maana yake anasema kama wewe uniamini mimi, tafsiri yake ni kwamba kwa kweli siwezi tena kuaminika katika mambo mengine. Na naweza nikasema kwamba hii imesababisha hata watu wengine kuvunjika kwa ndoa, kwa sababu tu mtu aligundua kuna matumizi fulani ya kificho ambayo mtu amekuwa akifanya kwa muda mrefu. Eneo la tano na la mwisho ni mikopo. Mikopo ya kificho. Nisha kupata wanandoa fulani na kuta wanakuja kushtakia kwa sababu amekata nyumbani siku anashangaa vitu vinakuja kutolewa ndani. Anashangaa kumbe aliweka bondi mtu ya vitu vya ndani, kuna mwingine aliweka bondi ya kadi ya gari mwenzake ajui, amekopa mikopo mwingine afahamu. Kwa hiyo ni hatari sana mikopo ya vificho. Kuna watu wengi unakuta amekopa mkopo ambao unaathiri familia yake. Ameweka hati ya nyumba, ameweka labda kiwanja, ameweka gari. Lakini mwingine ajiweka kitu kingine tu, lakini unakuta amekopa pesa nyingi na zilikani zimeenda wapi kwa sababu ya tatizo hili hapa tutangulia la nne. Matumizi ya kificho. Pesa unajui imeenda wapi? Unashangaa mtu anadaiwa mamilioni ya pesa, lakini ukimuuliza umefanya nini, hata wewe mwenyewe mwenzi wake unajui. Hii imesababisha migogoro mikubwa sana inapofika kwenye swala zima la ndoa na fedha. Kwa ni muhimu sana kurekebisha mambo haya kama tunataka kuondoa changamoto zinazohusiana na mambo ya migogoro ya fedha katika ndoa. Ningependa nikupe ushauri, nina kitabu hapa kinaitwa Mafanikio ya kifedha kwa wanandoa. Mafanikio ya kifedha kwa wanandoa. Kitabu hiki kitakusaidia sana kwa sababu kimesaidia watu wengi sana. Kitabu hiki kinaeleza mambo kadhaa ambayo unaweza ukayatumia kuondoa changamoto zinazo. Kwa mfano, inaelezea nafasi ya pesa katika ndoa, inaelezea aina saba za wanandoa kwenye swala la kipesa na ya kwako ni ipi. Kwamba kwenye couples, kwenye wanandoa kuna makundi saba, kuna tabia zao ziko tofauti tofauti. Na wewe lazima ujue kwamba kapo yenu nyinyi wanandoa, kama wanandoa, mko katika kundi gani katika wale saba, kwa sababu kuna namna ya kuishi mnapogundua kwamba mnatofautiana kwenye mambo fulani au katika hizo changamoto ambazo nimezieleza. Lakini kuna maeneo 10 yanayoleta migogoro katika fedha. Hapa nimezungumza matano, lakini yako mengine ambayo siyazungumza. Lakini pia nimezungumza mbinu za kutatua matatizo ya kifedha katika ndoa. Nia ya kitabu hiki ni kufanya kwamba kila familia au kila wanandoa waondokane kabisa na changamoto hizo za kifedha, kwa maana kipato chao namna wanavyomanage na kukiongeza na kuwa na sustainable kipato. Kwa hiyo tafadhali kitafute kwa kutumia namba za chini hapo ambazo zimeandikwa na kitakusaidia sana. Ningependa uniambie hapo chini kwenye comment, je, umeshawahi kukutana na tatizo lolote la kifedha kwenye ndoa linalohusiana na haya? Tafadhali niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitafurahi tuweze kujadiliana zaidi. See you at the top.